Mchana wa leo mimi mwenyewe mzima na mshukuru Yesu, amekuwa upande wangu, amenitetea, amenipigania. Hata kuwaona nyinyi mkiwa wazima, hakika ni sifa na utukufu zikaweze kumrejelea Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi. Wakati mwingine mzuri wa kwenda kusikiza neno na kutoka kwake Mwenyezi Mungu mchana wa leo. Na kabla sijaanza, ningependa tu tufunge macho tuombe ni kwa ajili ya neno la mchana huu wa leo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mfalme muumba mbingu na ulimwengu, masaa na majira mengine ya Adonai, tuko uweponi mwako, tunashuka chini ili wewe mfalme wa amani ukainuliwe. Asante Yesu Kristo ni kwa ajili ya masaa haya. Asante Yesu Kristo ni kwa ajili ya wakati kama huu, wakati mzuri ambao ni wakati wa kwenda kusikiza kutoka kwako. Ninaomba Roho yako Mtakatifu akachukue nafasi ya kwanza, akatawale kupitia neno letu la mchana wa leo, akanitawale hata mimi ninaponena. Wacha nisinene yaliyo yangu, bali nikanene ya kutoka kwako Yesu Kristo. Ninaomba mwana wa Mungu ukanitumie mimi ni chombo tu uweponi mwako, nawe ukawape watoto wako masikio ya kiroho mchana wa leo, wakasikia kutoka kwako El Shaddai. Mfalme wa amani ukatawale, hata ni kwa ajili ya wale ambao wanaosikiliza, ukatawale hata ni kwa ajili ya wale ambao wako mahali hapa. Ninaomba uwepo wako ukatawale kila sehemu, nguvu zako zikatawale kila sehemu. Tuhudumie mchana wa leo, neno lako linapotoka lisitoke bure, bali mfalme wa amani linapotoka likatubariki, likatuonye, likaturekebishe, likatuinue, likatusimamishe zaidi na zaidi. El Shaddai, wacha mwana wa Mungu neno lako El Shaddai likatuishe mchana wa leo. Pokea sifa, pokea utukufu, maanake uko pamoja nasi, na ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo ulio Bwana na mkombozi wetu nimeomba, mtu useme amen. Pigia Bwana wetu Yesu Kristo makofi. Amen. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine mzuri tusikize neno letu la kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Ambia mwenzako angaza, mgeukie umwambie angaza. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Mwambie angaza. Mchana wa leo tutasoma katika kitabu chetu cha Isaya 60, Isaya 60 mstari wa kwanza. Neno la Mwenyezi Mungu linasema mchana wa leo, inuka Sioni uangaze, maana mwanga umechomoza kwa ajili yako, utukufu wa Mwenyezi Mungu unakuangaza. Tazama, giza litaifunika dunia, giza nene litayafunika mataifa, lakini wewe Mwenyezi Mungu atakuangazia, utukufu wake utaonekana kwako. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Mchana wa leo tunaambiwa tuinuke. Inuka ukaangaze, manake nuru ya Mungu tayari imekuangazia. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Inuka ukaangaze, mtoto wa Mungu, manake nuru ya Mungu tayari iko upande wako. Giza limeondoka, ni nuru iko. Haleluya. Inuka wewe ambaye umelala, inuka wewe ambaye umesinzia, inuka wewe ambaye umerudi nyuma. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wakati ambapo ulipompokea Yesu Kristo, hakika nuru ilikuwa tayari ishaangaza kwako. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Na ni wakati wako zaidi ukazidi kusimama katika mambo ya Mungu, manake nuru iko. Tunaambiwa sisi wale tulio wa Mungu hakika tuko katika nuru. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Kwa hivyo tunaambiwa hapa katika Isaya 61 tuinuke tuangaze, manake nuru ya Mungu imetuangazia. Jina la Bwana lipewe sifa sana, kumaanisha kuwa hakuna giza tena katika maisha yetu. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Haleluya. Yani mahali tulipo
wakati ule tulipokiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yetu, hakika nuru ya Mungu tayari ilikuwa imetuangazia. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Kwa hivyo kama mtoto wa Mungu, ni jukumu lako ukaweze kutembea katika hiyo nuru. Kama mtoto wa Mungu, ni jukumu lako hiyo nuru ukaweze kuifanya ikaangaze zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Haleluya. Wewe ambaye uko chini, wewe ambaye taa yako labda imefifia ama umezima kwa namna moja ama nyingine, unaambiwa nuru ya Mungu bado iko katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Mchana huu leo ni wewe mwenyewe ukainuke ili mambo ya Mungu yakaonekane katika maisha yako. Haleluya. Ni wewe mwenyewe ukazidi kumtafuta Mungu ili nuru ya Yesu Kristo ikazidi kuangaza zaidi katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Manake giza haliko tena ndani yako. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wewe ni mtoto wa nuru na unatembea katika nuru. Yesu Kristo amekuangazia mchana huu leo. Mchana huu leo anakuambia inuka. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Inuka ukazidi kutembea katika njia zake. Inuka ukazidi kufanya kazi ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wokovu wetu umekaribia zaidi. Kadri vile siku zinavyozidi kusonga, kadri vile siku zinavyozidi kuenda, hakika wokovu wetu unazidi kukaribia zaidi. Haleluya. Tunaambiwa ya kwamba wokovu wetu ni sasa. Ni wakati ambapo tuamuke tuangaze. Ni wakati ambapo tuamuke ili nuru yetu ikaweze kuonekana. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Tunaambiwa kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu na kupitia sisi hakika tunaleta ladha. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wewe ambaye umelala, wewe ambaye ufanye vile inavyotakikana kufanya, manake hauko katika giza, uko katika nuru. Kwa hivyo ni wajibu wako kama mtoto wa nuru, uinuke ufanye yale yaliyo sawa, uinuke ukatende mapenzi ya Mungu vile Mungu anavyokuelekeza. Haleluya. Haleluya. Giza limeondolewa mbele yako. Kizuizi kimeondolewa mbele yako. Ni wewe tu usimame. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Haleluya. Inuka mtoto wa Mungu. Inuka, nuru yako ikaangaze kila kona. Haleluya. Tunaambiwa katika Mathayo, je, unaweza kuwasha taa ukaiweka chini ya mvungu? Ukiwasha taa lazima uiweke katika kinara ili ikaweze kumulika. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Hata ili na wale ambao wako gizani wakaweze kuona hiyo nuru yako. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Haleluya. Nuru iko ndani yako. Mungu amekuangazia ndani yako. Hapana giza tena. Kwa hivyo ni jukumu lako mchana huu leo ukainuke ukatende yale yaliyo sawa. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Haleluya. Ili utukufu wa Bwana uonekane katika maisha yako, ili nuru ya Bwana ikaonekane katika maisha yako, lazima ufanye vile Mungu anavyotaka ufanye. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Ndio nuru iko ndani yako, ndio umeokoka, ndio umekombolewa, ndio unasema Yesu Kristo na asifiwe, lakini lazima ufanye yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka. Lazima uwe vile jinsi Mungu anavyotaka, ili ile nuru ambayo iliyoko ndani yako ikaweze kuangaza. Haleluya. Haleluya. Nuru iko ndani yako, lakini itaangazaje kama yenyewe utakuwa umeifinikia? Itaonekanaje kama hutakuwa unafanya yale Mungu anataka ufanye? Hello. Giza limeondoka, nuru ya Mungu imekuangazia. Ni wewe tu mtoto wa Mungu, uinuke ukaone Mungu akikutendea. Nuru ya Bwana
kuangazia juu ya maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wacha nikuambie, wakati ambapo nuru ya Mungu itakapokuwa inaangaza juu ya maisha yako, wakati ambapo utakapokuwa unafanya mapenzi ya Mungu katika maisha yako, hakika nakuambia utamwona Mungu katika maisha yako. Hapo ndio utaona mkono wa Mungu ukiangaza, hapo ndio utaona baraka za Mungu zikikumulikia, utaona maisha yako yakibadilika. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Haleluya. Wengine taa zetu nuru zetu tumezifunikia. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Haleluya. Inuka uangaze, fanya vile Mungu anavyotaka, nawe utamwona Mungu katika maisha yako. Tusome kitabu cha Danieli, tusonge hapo mbele. Danieli, kitabu cha Danieli mlango wa 12 mstari wa 3. Danieli mlango wa 12 mstari wa 3. Neno la Mwenyezi Mungu linasema ya kwamba wale wenye hekima watang'aa kama anga angavu, na wale waliowaongoza wengine kutenda mema watang'aa kama nyota milele. Haleluya, haleluya. Hapa neno la Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Danieli anasema kwamba wale wenye hekima watang'aa kama anga angavu. Haleluya, wale wenye hekima. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Na hapo chini inasema kwamba wale ambao walioongoza wengine kutenda mema watang'aa kama nyota milele. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Kung'aa si kung'aa tu bure. Nuru ya Mungu ili iangaze ndani ya maisha yako, lazima uwe mtu wa kutenda mema. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Lazima uwe mtu mwenye hekima. Haleluya, ili ukaweze kuangaza, ili ukaweze kung'ara kama nyota. Hakika lazima uwe mtu wa kuongoza wengine. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Katika safari yako ya wokovu lazima uwe mtu mwenye hekima. Lazima uwe mtu yule ambaye ni wa kufuata mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Lazima uwe mtu ambaye unaongoza wengine katika njia iliyo sawa. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Ni wakati wako wa kufanyia wokovu wako kazi. Ni wakati wako ukazidi kuweka taa yako mafuta ili nuru yako ikazidi kuangaza. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Si kuweka tu taa mafuta na kuiweka chini ya mvungu, hapana. Ni nuru yako ukaiweke juu ili ikaweze kuangaza na ikaweze kuangazia na wale wengine ambao wako gizani. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Haleluya. Usiye ule mtu mwokovu, yule mtu wa kibinafsi. Yaani umeokoka na ni wokovu ni wako tu peke yako. Hapana. Wakati ambapo Mungu amekuokoa, wakati ambapo nuru ya Mungu imeangaza juu ya maisha yako, huwa imeangaza na sababu fulani. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Sisi wale ambao tuko katika nuru, ni jukumu letu tukaweze kuongoza wale ambao wako gizani. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Hapo ndipo Mungu ataweza kutung'arisha zaidi. Hapo ndipo Mungu ataweza kutusimamisha zaidi katika safari yetu ya wokovu. Haleluya, haleluya. Je, mchana huu wokovu wako uko namna gani? Je, wokovu wako ni wa wewe kwa wewe tu, ama kuna wale wengine unaowasaidia, ama kuna wale wengine unaoongoza? Jina la Bwana lipewe sifa sana. Kama wewe wokovu wako umekuwa wako tu wa kipekee yako, ni wakati wako sasa ukainuke. Ni wakati wako sasa ukaweze kuangaza mtoto wa Mungu, ukaweze kufanya yale yaliyo sawa katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Manake tunaambiwa na kila yule aliyeokoka, hakika itakapofika siku za mwisho tutatoa na hesabu. Jina la Bwana lipewe
lipewe sifa. Haleluya. Na Mungu anaangalia ule mti ambao unaozaa matunda. Je, mchana huu leo jiulize, wokovu wangu unazaa nini? Jina la Bwana lipewe sifa sana. Je, ni wokovu wa kuzaa matunda ama ni wokovu ule wa kuzaa mapooza? Jina la Bwana lipewe sifa sana. Je, nuru yangu inaangaza ama nuru yangu nimeifunikia? Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wacha nikuambie, wokovu ambao ni wa kung'ara ni wokovu ule ambao unafanyiwa kazi ya sawa sawa. Wokovu ambao ni ule ambao mtu anatembea kwa hekima, ni wokovu ambao mtu anaongoza wengine kwa njia za sawa. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Hapo ndipo unaona nuru yako inaangaza. Hapo ndipo utaona Mungu akizidi kukutumia zaidi. Hapo ndipo utazidi kuona mapenzi ya Mungu yakitendeka juu ya maisha yako. Haleluya. Wengine nuru iko ndani yetu kabisa, hakuna giza, lakini tumeamua tu kufunikia hiyo nuru. Hatutaki iangaze mbali. Mtoto wa Mungu, mchana wa leo Roho wa Bwana anasema inuka uangaze. Huduma iliyoko ndani yako iangazishe na wengine wapate kuona, itangazishe ili na wengine wapate mwanga kupitia wewe. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Manake Mungu amekuokoa na kusudi. Hello. Lazima tukasaidie wengine ili tukaweze kuona umuhimu wa wokovu, tukaweze kuona umuhimu wa ile nuru iliyoko ndani yetu. Lazima tukaweze kusaidia na wengine. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Hapo ndipo utaona Mungu akikunaurisha, utaona Mungu akikutenda mema, utaona Mungu akikubadilisha. Hapo utaona Mungu akikuinua. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wakati ambapo umeamua kuchukua mambo ya Mungu kwa kumaanisha na kuambia hakika Mungu hatakuacha, manake anasema hatawacha wale walio wake wala hata wapungukia. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Haleluya. Usiwe tu mwokovu wa kupigisha kiti moto. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Haleluya. Ukiwa kule nyumbani kwako, fanya uinjilisti. Ukiwa huko kule unaona kuna giza, fanya nuru ikaonekane. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wacha watu wengine wakaone nuru yako. Wacha watu wengine wakashuhudie matendo makuu kupitia wewe. Haleluya. Tukisoma katika Mathayo mlango wa 5. Ambia mwenzako angaza. Mwambie tena angaza. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 6. Neno la Mwenyezi Mungu linasema kwamba heri wenye njaa na kiu ya kufanya atakavyo Mungu, maana atawashibisha. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Heri wenye njaa na kiu ya kufanya atakavyo Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Ushaikaa chini ukajiuliza wewe mwenyewe ama ukamuuliza Mungu wako, Mungu, jinsi vile ulivyoniokoa, unataka nifanye nini na huu wokovu wangu? Hello. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Heri wale walio na njaa ya kutaka kufanya vile anavyotaka Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Kuwa na tamanio ya kufanya yale yanayompendeza Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Vile unavyoshughulikia mwili wako, vile unavyovika mwili wako, vile unavyopenda mwili wako na mambo ya Mungu, jitolee hivyo hivyo. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Kwa Mungu usijitolee robo. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Manake anasema hapendi vuguvugu. Hello. Wala hapendi baridi. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wakati ambapo unapojitolea ni ukajitolee kabisa katika mambo ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama ni usafi, fanya usafi kabisa. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Kama ni kufanya mambo ya kanisa, fanya kwa kumaanisha. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Heri ambao wako na tamanio ama wako na kiu
ya kufanya atakavyo Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Na watu kama hao, wakati ambapo unakuwa na kiu ama na tamanio ya kufanya vile Mungu anavyotaka ufanye, hakika Mungu atakuonekania, hakika Mungu atakuelekeza. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Ni wewe tu ukaweze kuchukua uamuzi ulio sawa. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Hello, ufanye vile wewe moyo wako umekuwa ukikuelekeza, vile Mungu amekuwa akikuelekeza. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Hapo utamwona Mungu akishughulika na mambo yako. Manake anasema heri wenye kiu, manake watakapokuwa wanafanya yale mapenzi ya Mungu, hakika Mungu atawashibisha. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Hakika kamwe hawataona njaa, kamwe hawatafikia kiu. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wakati ambapo unapojitolea kwa kazi ya Mungu, hakika Mungu ataenda kukushangaza kwa njia ya kitofauti. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Haleluya. Wakati ambapo unapojitolea kwa mambo ya Mungu, naye Mungu ataenda kushughulika na yako. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Mara nyingine huwa tunaibiwa zamu na shetani. Hello. Tunakosa kufanya yale Mungu anataka, alafu anatuweka busy na kazi zetu, anatuweka busy na shughuli zetu, lakini ndani ya roho yako unasikia kabisa kuna kitu ndani ya moyo wangu ninataka nifanye, lakini unapata moyo wako unasuasua. Wakati moyo wako unaposuasua, hapo ndipo baraka zako huwa unazichelewesha. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wakati ambapo unaposikia mwito fulani katika moyo wako, fanya yale mapenzi ya Mungu, naye Mungu ataenda kushughulika na hali yako. Ingine hata haina haja uifungie, ingine haina haja hata uombee. Wakati tu unapofanya yale Mungu anataka, Mungu naye anashughulika na yako. Haleluya. Tuko pamoja. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Mwambie mwenzako, je, unashughulika na ya Mungu ama unashughulika na yako? Muulize, unashughulika na ya Mungu ama na yako? Mwambie basi, kama unashughulika na yako, anza kushughulika na ya Mungu kwanza. Mwambie angaza. Hapo 13 Mathayo. Songa Mathayo 13. Mathayo 13 43. Mathayo mlango wa 13 mstari wa 43. Tunazidi kuambiwa kwamba kisha wale wema watang'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenyezi mwenye masikio na asikie. Kisha wale wema watang'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wale ambao watakaong'aa katika ufalme wa mbingu. Haleluya, haleluya. Ni wale ambao wamekuwa wakitenda wema. Muulize mwenzako, je, katika huu wokovu wako unatenda yaliyo mema? Manake si Bwana Bwana, na si wote wasemao Bwana Bwana watakao urithi ufalme wa mbingu. Haleluya, si wote. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Bali ni wale ambao watendao mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wale ambao wanaotenda mapenzi ya Mungu, hakika wataitwa heri. Haleluya. Nao watapewa nguvu mpya, nao hakika watapaa na kuruka juu. Haleluya. Wale ambao wanaotenda mapenzi ya Mungu, jina la Bwana lipewe sifa sana. Hao ndio watakaorithi ufalme wa mbingu. Hao ndio watakaong'aa watakapofika kwa Baba yao. Haleluya. Mwenye sikio na asikie. Nika wale ambao wanaotenda mema, wale ambao wanaofuata mapenzi ya Mungu, hakika hao ndio watakaong'aa siku za mwisho. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Hebu tufanyie wokovu wetu kazi. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Ni watu wengi tu tumekuwa nao,
tuwaonyeshe wema wetu, tuwaonyeshe wokovu wetu, tuwaonyeshe jinsi Mungu wetu ni mkuu, tuwaonyeshe jinsi Mungu wetu anavyobadilisha, tuwaonyeshe jinsi vile Mungu wetu anavyofungua. Haleluya! Ni wangapi ambao uko nao ni marafiki zako na hujawahi washuhudia, na ni marafiki tu wa dhati, hujawahi waambia habari ya ufalme wa Mungu? Jina la Bwana lipewe sifa sana. Ni wangapi wako katika simu yako? Ni wengi tu unaoongea nao, wengine hata ndugu zako, wengine hata dada zako, lakini kuwahubiria huwezi. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Kwa sababu gani huwezi? Kwa sababu nuru yako umefunikia mwenyewe. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Manake tushaambiwa ya kwamba giza haliko tena ndani yetu, na tukaambiwa kwamba tuinuke na tuangaze. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wema wako unaufanyaga upande gani? Jina la Bwana lipewe sifa sana. Si kanisani tu peke yake, bali hata huko unapoishi, bali hata huko kanisani, bali hata kwa familia yako, wokovu wako ukaangae, wema wako ukaonekane. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Hapo ndipo utakapo urithi ufalme wa Mungu. Hapo ndipo kinara chako siku za mwisho kitakapokuwa kinang'aa. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Usije ukafikiri eti utaokoka ukalia wokovu wako basi kitang'aaje jamani? Si mpaka uanze kuufanyia kazi, si mpaka uanze kutenda yale yaliyo sawa. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Manake hakuna mtoto yote huwa unampeleka shule anaendaga tu anakaa. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Akiingia pale ni kusoma na kufanya mtihani na kufaulu na kuenda mbele. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Hata katika safari ya wokovu ni hivyo hivyo. Wakati ambapo tumeokoka ni darasa ambalo huwa tunaingizwa. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Tunakaa tunafanya yale yaliyo sawa. Wakati majaribu yanapopita ni jukumu letu tukaweze kushinda yale majaribu, manake tumeambiwa kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Ili tukazidi kung'aa, wokovu wetu ukazidi kung'aa, nuru yetu ikazidi kuonekana. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Haleluya. Tusemanga tutavikwa hii crown, mnahitaji kwa Kiswahili taji. Tutavikwa taji ya uzima. Haleluya. Sasa jiulize, taji yako itakuwa namna gani? Je, itakuwa inang'ara? Je, itakuwa inametameta kwa kazi ambayo ulioifanya hapa chini ya jua? Hello. Manake tunaambiwa tutang'aa katika ufalme wa Baba wetu. Haleluya. Kaa chini ujiulize, tangia nimeokoka ni wangapi nimeelekeza katika njia za Mungu? Tangia nimeokoka ni wema upi ambao nimefanya? Hata wakati ninapoweka magoti yangu, ninapomlilia Mungu, Mungu ananisikia. Ninapomlilia Mungu, Mungu anatenda. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wakati kama huu, wakati unapopata changamoto, je, utamkumbusha nini Mungu? Hello. Ni kitu kipi ambacho katika maisha yako kikaa ukichunguza ulikifanya mpaka kikaga unasemaga hapa kweli nilimgusa Mungu? Hello. Ni kipi? Ezekia alipokumbwa na matatizo akaletewa ujumbe, akaambiwa kwamba eka nyumba yako sawa, manake siku zako za kuisha za kuisha zimefanya nini? Zimeisha, si ndio? Akaambiwa eka nyumba yako sawa sasa ndugu. Lakini yeye akamkumbusha Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Alimkumbusha kwa ule wema aliyokuwa akifanya. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Je, wakati unapokuwa unakumbwa na matatizo, unamkumbushaga Mungu nini? Unapokumbwa na tatizo katika afya yako, kwa kazi ya mikono yako, unamkumbusha nini Mungu? Ama wewe ni ule mtoro, kesho huko kesho huko, taji yako kitambo ing'ae, taa moja inawaka, unaenda kidogo inazima tena. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Kwa sababu ya zile shughuli za maisha ambazo zimetubeba. Mwambie mwenzako angaza. Mwambie angaza. Tukimalizia na kitabu cha Waefeso. Waefeso
mlango wa 5. Waefeso mlango wa 5 mstari wa 14. Waefeso mlango wa 5 mstari wa 14. Neno la Mwenyezi Mungu linasema kwamba na kila kilichodhihirishwa huwa mwanga. Ndivyo maana maandiko yasema, amuka wewe uliyelala, fufuka kutoka wafu, naye Kristo atakuangaza. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Amuka wewe uliyelala. Hello. Wewe ambaye utakuwa ukifanya yale Mwenyezi Mungu amekuwa akitaka katika maisha yako. Amuka mtoto wa Mungu, wewe uliyelala. Amuka wewe uliyefunika taa yako utaki iangaze. Hebu iweke hadharani sasa ikaangaze, ili ukaone matendo makuu ya Mungu juu ya maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Ambia mwenzako amuka. Mutikise, mwambie amuka. Hello. Mwambie chakula lalala Bwana. Mwambie ufalme wa Mungu unanyakuliwa na wenye nguvu. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Huu ufalme unang'ang'aniwa na watu wenye nguvu. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Tushaambiwa mbele za Mungu, huu ufalme si wa wale wanyonge na wadhaifu, bali kwa wale wenye nguvu ndio watakaouteka. Haleluya, haleluya. Inuka wewe uliyelala, mtoto wa Mungu. Inuka wewe ambaye uliyesinzia, taa yako imezima, mafuta yako yamepungua. Hebu yajaze tena, eka taa yako juu ya kinara ili ikaangaze, ili wale walioko gizani wakaeze kuona nuru yako. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wale ambao wako vifungoni, nuru yako ikaeze kuwafungua. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Ama unataka nani afungue wale ambao wako vifungoni? Jina la Bwana lipewe sifa sana. Hiyo kazi njema ambayo Mungu aliyoianzisha, anasema ataipeleka hadi tamati. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Kwa hivyo ni jukumu lako wewe mtoto wa Mungu, uamuke ukaangaze. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Ukaamuke ukasaidie wale wengine wako na mahitaji. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wewe umepewa jicho la kuona, si kuona na kusema tu, bali ni kuona na kutenda. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Ni kuona na kufanya. Haleluya. Wajua kuna watu mmepewa karama nzuri nzuri. Wachana na zile karama unalala wote uonyeshe ndio uje kusema. Ingine inakujaga tu hivi live. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Mungu anapokuonyesha namna hiyo, anakuonyesha kwa lengo na sababu. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Si akuonyeshe ukae nayo, hapana. Amekuonyesha uinuke uifanye. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wakati ambapo unapoambiwa kuna mtu mgonjwa mahali, hujaambiwa wewe ukae, hapana. Umeambiwa uinuke uende ukafanye. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Haleluya. Sasa wewe uko na shamba. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Umepewa tu shamba yako nzuri, lakini hiyo shamba haijalimwa. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Unatarajia nani alime hiyo shamba? Unatarajia nani apande hiyo mahindi? Jina la Bwana lipewe sifa sana. Ni wewe mwenyewe. Wokovu ambao ulipewa ili ukaufanyie kazi. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wokovu uliopewa ni nuru ili na wengine wakaeze kuona nuru. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Kama wewe ni mtu wa nuru, simama mbele ukatembee ili na wengine wakaeze kukufuata. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Wewe unalala, kila mtu wako na shamba yake, na sio eti hauna maji. Maji tu yako hapo kando, ni uteke na uweke na mahindi yanamea. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wakati neno la Mungu linapopita, hakika ni wewe unachukuaga jukumu lako, ukachukua lile neno ukalifanyia kazi. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako angaza. Mwambie inuka kama umelala. Mahali ambapo umelegeza kamba. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Si eti uende mahali ukahubiri. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Kuna mambo mengine madogo. Wajua kuna mambo mengine nakaga madogo. Kwa macho ya mwanadamu unaona sasa hii nikifanya itaonekanaje? Hiyo ndio Mungu anataka ufanye. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Hii kitu nikimpelekea na ni kidogo. Hicho kidogo ndio Mungu anataka ufanye. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wakati ambapo unapokuwa unafanya wema wa Mungu, hakika Mungu atakukumbuka kwa njia
ya kipekee. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wale ambao mmekuwa mkilia na baraka, wale ambao mmekuwa mkilia Mungu awafungulie milango tofauti tofauti katika maisha yenu, hakika na wakati wa kuamuka na kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Haleluya. Mungu si lazima uwe na kikubwa. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Hata kwa hicho kidogo Mungu amekupea, wakati ambapo unaposaidia mtu kwa hicho kidogo, hakika kupitia hicho kidogo Mungu ataenda kukukumbuka. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Haleluya. Ambia jirani yako tena, inuka ukaangaze. Mwambie inuka katika usingizi wako. Wacha nikuambie mtoto wa Mungu, wokovu ni sasa na wala si baadaye na wala si kesho, ni sasa hivi. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Kama ni wakati wa kutenda mema, ni sasa hivi na wala si kesho. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Manake kesho yetu si yetu, kesho ni ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Kwa hivyo yale ambayo Mungu amekuwa akikuambia ufanye, anza kufanya kwa uaminifu. Mahali Mungu amekuwa akikuelekeza, enda ukifanya kwa utiifu na kwa hekima, hakika utamwona Mungu akikubadilishia maisha yako mchana wa leo. Haleluya. Haleluya. Hakuna mtu yote mahali hapa ako katika giza. Nuru ya Mungu imeangaza kabisa tangia ule wakati ulipokiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana na mkombozi katika maisha yako. Hakika nuru ya Mungu ilikuvukia katika maisha yako. Shida moja tu ni venye hujakuwa ukifanya vile Mungu anavyokuwa anakuelekeza. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wajua kufanya vile Mungu anavyotaka si mchezo. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Ni lazima kwanza ujikane wewe mwenyewe. Hello. Kufanya yale ambayo yanayotakikana si machezo. Kufanya mapenzi ya Mungu si jambo rahisi. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Manake lazima kutakuwa na changamoto, lazima kutakuwa na pingamizi. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Hello. Yesu kutufilia msalabani haikukuwa jambo rahisi. Si tumeambiwa hapa asubuhi, alipitia changamoto kila aina. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Lakini mwishowe alitubebea mizigo yetu. Mwishowe aliebuka kuwa mshindi. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Kwa hivyo na wewe wakati unapotenda mema, unapotenda wema kwa wengine, hakika kaa ukijua Mungu anakuhesabia haki. Hello, na nuru yako inazidi kuangaza. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wakati ambapo inakuwa hutendi yale ambayo si ya Mungu, wajua unafanyaga nini? Unazima ile nuru yako, unaizimaga tu pole pole. Hello. Lakini wakati unapokuwa unaendelea kufanya yale mema na kuwa mwaminifu, nuru ya Mungu huwa inaangaza mara kwa mara katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Haleluya. Unajua kukutana mtu akwambia, jamani saidia na 1500 hapo. Jamani si uko smart. Na ukijiangalia mwenyewe uangalie ile hali ambayo unayepitia unasema, haleluya Yesu ni Bwana. Lakini kuna mwingine anakuangalia unameremeta, yani uko smart. Hello, unakaa mtu wa pesa. Ushaijuliza kwa nini unakaa namna hiyo? Mtu anakuja na kuitisha kiwango cha pesa. Mpaka unajiuliza sasa unanionaje? Hakuoni wewe, anaona ule wema wa Mungu ndani yako. Haleluya. Haleluya. Manake kazi ya Mungu huwa haiendi hivi. Kuna mambo ndani yako huwa yanawekwa mazuri. Amen. Hata kwa macho ya nyama na damu unasemaga, yaani kwanza unajionanga tu mtu wa kawaida. Lakini kumbe kuna mwingine anakuona mtu wa maana sana. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Kuna mwingine anakuona, huyu achana naye bwana. Huyu ni mdosi. Haleluya. Kumbe vile jana usiku bwana, ni wewe tu na Mungu wako. Haleluya. Haleluya. Baba anasemaga sima na mabende akateleza ukapita naye. Haleluya. Haleluya. Zingatia kutenda wema wa Mungu. Amen. Wacha nuru yako ikaangaze kimataifa. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Nuru ile ambayo ya Yesu Kristo imekuzukia ndani ya maisha yako, wacha ikaangaze. Isiangaze tu hapa, ikaangaze kila sehemu utakapokuwa unaenda. Ikaangaze katika familia yenu, ikaangaze kwa biashara yako, ikaangaze kwa ndoa yako. Haleluya.
Haleluya. Hebu mpigie Bwana wetu Yesu Kristo makofi. Amen. Hakika tuko huru na tuko huru kufanya yale ambayo Yesu Kristo anayotaka katika maisha yetu. Amen. Amen. Hebu jitafakari tu kwa dakika kidogo. Jitafakari tu kwa dakika kidogo. Uone tu vile nuru ya Mungu inavyoangaza ndani ya maisha yako. Tafakari. Wajua tukiwa hai hivi, tunayo njia mbili mbele yetu za kuchagua, za kutenda yale yaliyo sawa ama za kutenda yale ambayo si ya sawa. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Na huyu Mungu wetu ni mzuri sana. Alitupea uamuzi sisi wenyewe wa kuamua kutenda mema ama mabaya. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Lakini kama wewe mtoto wa nuru, wewe ambaye unayetembea katika nuru, hakika ni wajibu wako kutenda yale yaliyo mema mbele za Mungu. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako angaza. Mwambie tena angaza. Mtikise tena mwambie wewe angaza. Wacha mwezi huu ambao umebaki, nuru ya Bwana ikaangaze juu ya maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Na kutabiria mchana huu wa leo, mwaka huu usiishe kabla nuru ya Bwana haijaangaza juu ya maisha yako. Wakati ambapo unapozidi kutenda yaliyo mema, wacha ukashuhudie baraka za Mungu juu ya maisha yako. Utakapozidi kutenda yale yaliyo sawa, wacha ukaone baraka zikimiminika katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Ushaijiuliza kwa nini jamani Ayubu alibarikiwa? Ushaijiuliza kwa nini alibarikiwa na Mwenyezi Mungu? Haleluya. Kwa sababu alikuwa mtu mwadilifu. Haleluya. Kwa sababu alikuwa anatenda mema. Haleluya. Kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuchukia uovu. Haleluya. Ndiposa Mungu akawa na upendeleo naye. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Licha ya kuwa alifika mahali akapitia kipindi kigumu, lakini Mungu alijaribu ile uaminifu wake, akaona kweli huyu ni mtu wa sawa kabisa machoni pangu. Haleluya. Haleluya. Wacha nikuambie, wakati ambapo unapopitia matatizo kwa maisha yako, usinungunike wala usilalamike wala usinungunike mbele za Mungu wako. Mwambie Mungu, hili wewe ndio umelileta na kupitia wewe nitalishinda. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Haleluya. Hapo utaona nuru yako ikiangaza zaidi. Wajua Ayubu alipopita ule mtihani, Mungu akamzidishia zaidi ya zile alikuwa nazo. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Waweza kuwa sahi uko katika kipindi kigumu, uko katika hali ngumu. Usiwe mtu wa kulalamika, bali kuwa mtu wa kumtukuza Mungu, kuwa mtu wa kumregeshia Mungu shukurani. Mwambie wewe ndio unayepeana. Jina la Bwana lipewe sifa. Hakika utamwona Mungu akikutendea mwaka huu. Haleluya. Haleluya. Jamani, huyu Yesu ni mzuri. Huyu Yesu ni mzuri. Huyu Yesu anatenda, huyu Yesu anabadilisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Hebu pigie Bwana wetu Yesu Kristo makofi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninasema ni asante, ni kwa ajili ya neno lako la mchana huu wa leo. Asante mwana wa Mungu, manake wewe ndio umetupa. Asante mwana wa Mungu, manake wewe ndio umenena nasi mchana huu wa leo. Masana majira haya kwa wale ambao wanaosikiliza, Yesu Kristo, kama vile wamesikia neno lako mchana huu wa leo, naomba mtakatifu watakatifu ukawajibu. Naomba mtakatifu watakatifu ukawatende mema yako. Wacha nuru yako ikazidi kuangaza ndani yako, ndani yao, wanapozidi kutenda yale yaliyo sawa, wanapozidi kutenda mapenzi yako. Ninaomba mchana huu wa leo Adonai, mahali popote walipo ninatangaza baraka, mahali popote walipo ninatangaza mfalme wa amani, ukoo wako ukatawale Elishadai. Wacha mwana wa Mungu, mwisho wa mwezi huu Elishadai, ukawatende mema juu ya maisha yao, ukawakumbuke mwana wa Mungu wanapokuwa na kiu ya kutafuta uso wako, wanapokuwa na haja ya kufanya yale yaliyo yako. Hakika mwana wa Mungu ukawaonekanie,
ukawatende mema Elishadai. Asante mwana wa Mungu, manake umekuwa pamoja nasi. Asante Yesu Kristo, manake wewe naye utazidi kuonekana na utazidi kutawala Elishadai. Jina lako Adonai liinuliwe, jina lako litukuzwe. Ni kwa ajili ya yale yote ambayo umenena nasi Elishadai, yakawa ya baraka, yakazidi kutawala ndani yetu Elishadai. Uinuliwe Adonai na utukuzwe. Pokea sifa na utukufu, manake unastahili, na ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu nimeomba, mtu asemee amen.